Hi guys, what's up? It's your girl Diva, the $1 billion voice. Guess what? Kwenye Diva podcast leo tumebarikiwa kutembelewa na Marekani OG. Hapa ametoka airport straight kutoka Marekani. Amefika kwenye Diva podcast ambazo ninafanyia hapa Laura Real Estate, Victoria hapa guys, Victoria Treasure. Amefika kwenye apartments hapo chini, watu wanamshangaa Marekani huyu hapa. Ni moja kati ya watu maarufu sana kupitia social media. Nimebahatika kufanya naye interview kwenye career yangu, na career yangu inaendelea leo tena nafanya naye interview. Na moja kwa moja hapo umetoka Marekani. Yeah. Tukia zangu Marekani, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, nyumbani kwa Chris Brown ndo nakoishi. Okay. Kwa hiyo nyumba zenu zinaangaliana? Yeah. Majirani na is my family. Yeah, he's a family. Ile story aliyokuwa kwamba sikuna mtu alivamia akanapiga risasi baadaye akakanusha. Ulikuwepo nyumbani kipindi hicho? Ulikuwa ni uongo. Mimi pia nilikuwa nimesafiri. Nilikuwa Japani. Kwa wakati niko Japan ndio hizo mambo zinatokea, lakini by that time nilimpigia simu na aliniambia kwamba ni uongo. Huwa mnaongea lugha gani? Most of the time ni Kiingereza. Sasa mimi pia Kiswahili kinanipa tabu, ila najaribu kidogo hivyo. Unajifunza. Kwenye hilo naweka ara. That's you see, lakini nikiwaga zangu Marekani it's all about English. It's all about English. Oh yeah. Nimeona waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Dr. Mwigulu Nchemba akiwa kwa Ufaransa na akakipraise Kiswahili. Naomba nisome alichokiandika hapa. Kuhusiana na lugha ya Kiswahili, umesema kinakupa chenga, si ndio? Kwa ufupi, inabidi tujifunze sana Kiswahili. Ndio. Kwa sababu waziri mkuu guys anaelezea jinsi ambavyo tuna access sisi ya kutafuta mbinu mpya za kukieneza kile Kiswahili. Na amesema kuna haja ya kutafuta mbinu mpya kukieneza Kiswahili baada ya kuwa kimepata hadhi ya kimataifa. Kadri Kiswahili kinavyoendelea kupata hadhi ya kimataifa, ni muhimu sasa kuanza kutazama hatua inayofuata kukieneza duniani. Mataifa mengi yamefanikiwa kueneza lugha na utamaduni wao kupitia vituo vya utamaduni vilivyoanzishwa katika nchi mbalimbali duniani, amesema. Na ilikuwa ni Julai 7 mwaka 2026, siku ya Jumanne 7/7, ambapo alitoa wito huo wakati akizungumza na washiriki waliohudhuria kilele cha maadhimisho ya 5 ya siku ya Kiswahili duniani kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi za makao makuu ya UNESCO kule Paris, Ufaransa. Wengine wakuita Paris. Kwa hiyo pia wewe ni moja kati ya watu ambao unakieneza unapokuwa kwa kina Chris Brown Kiswahili. Kabisa. Najaribu kumuelekeza. Unajua mimi nikiwa Marekani, sometimes nazungumza Kiingereza, lakini pia kuna time wanajaribu kumuelekeza ndugu yangu yule namna ambavyo anatakiwa pia ikijue Kiswahili. Lakini kinatupiga chenga sote wawili, japo na mimi sio mzuri sana, lakini hivyo tunaondoka. Lugha ya Kiswahili kwako ina umuhimu gani? Because personally I can't really do a fluent Swahili, you know. I can actually do the mixing, the code switching yenye wanaita. Unajua tumesoma international school. So unabadilisha huku, lakini still sasa hivi Kiswahili ndio kimekuwa kama lugha ya Afrika. Kwa hiyo inatulazimu wengine to adjust to that language. Kwako wewe kwa kazi yako unawahimiza watu wangapi labda kuongea Kiswahili zaidi kuliko Kiingereza? Actually ukiangalia Kiswahili kina rafudhi fulani hivi ambao at least iko vizuri. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumekuwa tunafuatiliwa na watu, ndio maana ukiangalia mimi nikiwa naongea most of the time huaga natumia sana Kiswahili kwa sababu nakipenda japo kinanipiga chenga. Unaelewa vizuri? Na hata nikiwa Marekani most of the time huaga na convince watu na wajaribu kuelekeza watu, tunakuwa hatuelewani, lakini wale ambao wamenizunguka at least, kwa mfano kama sasa hivi Chris Brown anaweza kusema naomba maji. Naomba maji. Anaweza kusema naomba naomba, yani ile naomba maji kwa Kiswahili. Sokoni. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nishamfundisha mambo vipi sokoni, nimerudi. Unaelewa vizuri? Nasikia is about coming to Tanzania. Nasikia anakuja Tanzania. Kwa hiyo just had rumors kuna watu wanamleta. Kabisa. Kwa hiyo mimi nimejaribu kumfundisha baadhi ya code za Kiswahili, nadhani anazijua.
kuhonga. Chris Brown knows about kuhonga. Nimemfundisha neno kuhonga. Okay. Kwambia kuhonga ni hivi na hivi na hivi, kaelewa. Kwa hiyo we all good by the way. Your guys are good, right? Mario is coming to America. He has a tour there. Nimepost kupitia Diva Media Africa na divatheboss.com kwamba Mario anatua Marekani. Nafikiri inaanza mwezi ujao if I'm not mistaken. Umeongea labda na Mario hivi karibuni? Wajua nimeongea, nimeposti. Mimi naishi Marekani. Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili nyumbani kwa kina Chris Brown. So nyumba ambayo naishi mimi na kila kitu. Kila kitu. Mle kuna Lamborghini, G-Wagon, magari kibao. Naelewa vizuri. Vyakula, manyama choma, manini yako vizuri. So nimeongea na management ya Mario kama itawapendeza Mario afikie nyumbani kwangu. Vipo vyumba vya kutosha mle. Unaona bana, lakini chumba ambacho nataka afikie Mario nimeacha ufunguo nyumbani kwa Chris Brown pale. Kwa mnatumia funguo in America? I thought you guys are doing the camera with the face scanner. Namna ambavyo yani hiyo funguo yenyewe lazima afundishwe namna ya kufungua. So kama hizi funguo za Mburahati si wapi, hapana. Kuna namna lazima afundishwe namna ya kufungua. Kwa hiyo nimemwambia akifika Marekani afikie nyumbani kwangu. Alright, na funguo waende kugonga pale kwa Chris Brown, gonga waambie Marekani yuko Tanzania kwenye show ya Legend. Ameniagiza kufungua, atapewa ufunguo, atafungua, ataenjoy. Kuna wadada wa kazi kibao mle ndani. Kila atakachukua na kitaji ataandaliwa mpaka time ambapo mimi nitakurudi wapi? Marekani. Kuna 30 ya Bongo Flava, miaka 30 ya Bongo Flava. Nimeona wewe ni moja kati ya team na umebahatika kufanya interviews zile kupitia your content wa Marekani na watu wengi ambao ni legends. Nimeona uko na Keisha. She is my sister, you know that. Kabisa, and it's not a kabisa. Kabisa, she's my sister. Tumeishi wote, tumelala wote, tumekula wote, tumeenda wote shule. Yes. Na kwenye ile 30 ya Bongo Flava inamuhusu Madi. Nimeishi kwao, nimelala, nimekula, nilikwenda shule apitia pale nini. He's a brother kabisa 100%. Ulikutana vipi na Madi to the point that he gave you the chance, akakupa nafasi ya wewe kufanya content zako kupitia miaka 30 ya Bongo Flava? Kwa sababu sio kila mtu kabahatika kupata nafasi hiyo. Kutana na Madi, let's say Dudu Baya, you better watch your back. Na mkubali sana, nampenda, he's my friend as well. The whole crew ile ilikuwa vipi, yani the story? Wakati mimi niko Marekani, Madi alinicheck wakati mimi niko Marekani au vipi bana, na nikawa nafanya mazungumzo na Madi. Na by the way, Legend wa unajua watu hawajui hichi kitu ambacho wanakifanya Legend wa Tanzania wamekifanya Legend wa Marekani. So mimi nilihudhuria, umeona bana, nilikuwa naona kabisa nini kinafanyika kwa Legend wa Marekani. Na ndio maana wakati hichi kitu kinafanyika huko Tanzania, Legend wa Marekani wakaniagiza, ameniagiza 50 Cent kwamba nenda Tanzania, pelekea zawadi, anza na Madi, make sure unakutana na Legend wote wa Tanzania kwa sababu wamefanya kama tulivyofanya sisi. Unaelewa vizuri? Kwa mimi sijaje tu, no. So nikamcheck Madi akanambia njoo. Akafanya kila kitu, Madi kasimamia kila kitu kuanzia safari na nini na nini. Ni Madi kutokea Marekani mpaka Tanzania. Kwa hiyo na wakati niko Marekani nimepewa salamu nyingi. Jay-Z ameniagiza kwa Baisa Babylon. Na leo nimekutana naye, nimemgiza zawadi yake ambayo ameniagiza Jay-Z. Lakini pia 50 Cent alinipa zawadi nikutane na legend mmoja. Kwa hiyo wakati natoa airport nikawasiliana na Madi. Nimefikia same very classic. Na nimekutana na legend mmoja. Kwa shakutana na Madi, nimekutana na AY, Chege, nimekutana na Mheshimiwa Keisha, nimekutana na Baisa, Jocelyn, Fidikio. Kwa hiyo ni watu ambao nimeshakutana. Kwa hiyo bado nataka kukutana nao wote, ni wape zawadi ambao nimeagizwa na 50 Cent. Baada ya show niko na tiketi za Legend wote wanatakiwa kusafiri kwenda Marekani. Okay. Niko na tiketi zao kabisa. Legend wote baada ya show wanatakiwa kuwepo Marekani, kwenda kule Marekani. Maana Chris Brown, 50 Cent, Jay-Z, umeona bana, wa Legend wote wa Marekani, wala wasanii wa Marekani wanahitaji kuwaona. Kwa hiyo baada ya show
tamkabidhi mmoja. Kwa hiyo tahakikisha Dudu anaenda Marekani, tamkutanisha na Jay-Z, atafanya bonge la collabo. Make sure Dully Sax anaenda Marekani, au make sure Mahdi anaenda Marekani, and the whole crew ya legend wanaenda Marekani. Yeah, na by the way nishaongea na my love sister Mheshimiwa Kaisha, amenikubalia kabisa kwamba atakwenda Marekani na yeye ku refresh mind. Kwa hiyo nita make sure anafanya collab na Rihanna. Kwa hiyo all in all ninafurahi sana. Content zako una shoot na nini? Mimi yani mimi nyumbani kwangu sometimes waga na shoot nyumbani. Na simu una camera? Mimi na kamera zaidi ya 800. Oh. Na kamera kibao. Hatari. Naweza nikashuti na kamera au nikashuti na simu, inategemea na nikiwa nyumbani. Sometimes unaweza ukaona nimeshoot kumbe niko nyumbani kwa Chris Brown. Kwa nikiwa nyumbani kwa Chris Brown natumia simu yake. Okay. Simu zaidi ya 1000 mle ndani. Kwa hiyo unachagua mwenyewe tu na akashaniruhusu. Unataka kufanya jambo lako, chukua simu, zungumza na nini na nini. Unaelewa vizuri? Kabisa. So sometimes huaga na naweza nikashuti kwa zangu California. Lakini wabongo ni wabishi. Unaona kama tupo juu. Gorofa ya ngapi? Ya 9. Ya 9. Mtu anaweza akajua si tu gorofa ya 9. Naelewa vizuri. Lola real estate. Mimi naishi yani hapa nipo kama naishi niko zangu California. Hivi vitu nimezoea kuviona California. Angalia unyama. Ukija unapanda na lifti, una kadi ndio unaingia nayo. Wakati nakuja Tanzania niko kabla sijaja 2 days back niko zangu Marekani. Wamekuja watu kumhoji Chris Brown. Podcast kama hivi unaona unyama, kamera kali, unaona bana wanaoshoot wako active. Sasa wanaoshoot ya Wanyamwezi wanaitwa Flash Film Pro 24. Nataja account yao yote unaweza ukaifollow. Wanafanya broadcasting and media production, ni kampuni hiyo broadcasting and media production company. Wana create, wana inspire, wana impact. Wanaweza kutengenezea content nzuri wakaishoot vizuri kabisa. Kama unafanya commercials au una corporate events, hizi pia wanafanya unavyotaka wewe. Corporate, unataka events, unataka commercials, make sure unafanya booking yao. Na nambari yao ya simu ni 0623 656562, au unaweza ukawaandikia email flashfilmpro@gmail.com. Tumalizie. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi are you like married or you single or you're in a relationship? Mimi niko kwenye mahusiano na mzungu sababu huku Waswahili mimi sio vitu vyangu na you don't like them. Na sikujui hata wanakaa wapi. Wanawake Kiswahili. Wanakaaga wapi? Si wapo kama tulikuwa na Tanzania unawapata wapi hapa? Anaka Goba, wapo Goba, Ukuji Goba. You've never been there. Si wapi? Goba. Mimi wakati nafika Tanzania naambiwa sio Buza, sikujui. Buza, Tabata sikujui. Tabata, Buza ni njia moja kama unaenda airport. Yaani na mimi napajua Masaki na nimepajua kwa sababu ya wewe, nimekuwa nikiwasiliana na wewe unaniambia unaishi Masaki. Yeah, nakaa. So mimi huko si Goba si wapi, mimi sikujua sija kufika, lakini nadhani kabla sijarudi Marekani itabidi nifike. Na mimi kuna miti mingi Goba. Goba. Na foleni ndefu Goba. It's beautiful, like nyumba zao nzuri za kisasa kwa sababu ni mpya lakini mbali. Ushauri wende. Sikujui. Gari yako itaisha mafuta njiani utapaki. Mbali kama nini? Kwa wanawake wakulu wa Swahili. I don't know, but ni wazuri pia. I have friends living there and I'm just saying ni mbali. Okay. Wanawake wa Swahili wako sehemu za Swahilini lakini wengine hivyo unaweza wanakufaa. Mimi naamini wazungu. Wanawake wengi wa Kiswahili, uzuri au sifa za wanawake wa Kiswahili, wanajua kupika. Hawaombi hela. Hela hiyo nitakudanganya, wanaomba hela. Wanapenda hela. Wanaomba hela kidogo. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kitu ambacho sikipendi kwa wanawake wa Kiswahili ni wanaomba hela ndogo. Anaomba 20,000, 15,000. Wanaomba sijui 3,000, sijui ngapi. Hapana. Omba hela, yani omba hela nyingi. Sio ndogo hizi. Wabongo vitu ambavyo wanafeli. Haiwezekani una date na mwanamke anakuomba hela ndogo, hapana. Nitikia mwanamke akuomba, yani umeomba hela ndogo, yani umeomba hela chini sana. Kuanzia 500,000, 600,000. Yani ni uoga mkubwa sana kwa kuomba hizi vile vidogo vidogo. Mwanamke eti vile vidogo vidogo umemtumia. Afu sasa unamtumia. Yani kuna rafiki yangu mmoja wa Kibongo anamtumia hela mwanamke wake voucher
wawasiliane. Anatuma 50,000 na akishatuma anampigia nipigie na anataka apigiwe kwenye ile 50,000 na ile 50,000 anataka yule mwanamke amwandalie chakula. Jioni nitakuja jioni. Huko Marekani hamna vitu vya namna hiyo. Umeelewa concept? Anakutumia 200,000. Katika hiyo 200,000 akamwambia sasa sikiliza, baadaye nitakuja. Unakuja kufanya nini? Utumie ile 200,000. Chakula hiyo 200,000. Vocha anataka umpigie wewe, akifika ataka alale wewe. No. Haiwezekani. Kule hamna hiyo. Kwa wewe ni mmoja kati ya wanaume ambao wanaamini kwenye kuprovide. Yani tuko kwa ulimwengu ambao yani lazima umwezeshe mwanamke aishi yuko comfortable. Ndio maana kama huna sababu za msingi, ukiwa hauna hela, usioe. Always waga nawaambia watu, na Wamarekani na wapenda sana wazungu, huna sababu za msingi, una kibunda, si ndio? Usioe. Sababu unataka wewe unawapa watu, unajipressurize. Yule anataka kula, utamwachia mtoto wako anataka kuvaa, alafu unampa mwanamke wangu mvumilivu. Unaona sifa zao? Da, natafuta mwanamke wa bongo ndo yani si bongo kuna tatizo. Sifa zao, natafuta mwanamke mvumilivu ambaye nikimwachia tabu 3 atanisikiliza. Hakuna hiyo kitu. Yule natafuta mwanamke mvumilivu. Hapana. Mbona nikimwachia 2,000 eti kuna siku nikimwachia buku atanisikiliza. Hayo maisha Marekani hakuna. Tafuta mwanamke mzuri, smart, classic. Alafu mpime kwenye hela. Kwa maana huyu mwanamke wangu nikimpa milioni 30 atakuwa na akili ya kufanya biashara. Kweli. Wewe unampima kuna 3,000. Serious? Kabisa, haiwezekani. Kwa mwanamke tayari amenyoka kichwa, ameachiwa 3,000 mkaa, sijui kuna gesi imeisha, afu ni 3,000 hiyo, afu jamaa akiona sadaka mke wangu anamvumilivu kweli kweli, unajua hata nikimwachia 3,000. Hapana, ana uvumilivu. Anaumia kwenye moyo wako. Unaelewa vizuri? Tunampima mwanamke kwenye hela. Mwachie milioni 20, milioni 10, milioni 5 mpime. Usimpime kwenye 3,000. Kweli. Sio? Kabisa. Kwa mbimi siungi mkono wanaume ambao wanawapima wanawake zao kwa hela. Na wanaume nimeambiwa, mimi sijafika hizo sehemu. Wanaume wa Mbagala, wanaume wa Tabata, wanaume wa Mburahati, wanaume wa Vingunguti, sijui ni wapi, sijawahi kufika hizo sehemu. Gongo la Mboto. Wanawapima wake zao kwa 3,000. Bunyokwa. Yani ukifanya research, ukazoom Bonyokwa huko sijui Uswahilini huko. Mbezi Kimara, Mpiji Majoe. Wanawachia sana 3,000. Kwa mimi nimekaa sana Marekani na naishi Marekani, hivyo vitu hakuna. Sasa unatoka asubuhi unamwachia 3,000 kwa kumpima mwanamke wako kwamba ndo ana tabia nzuri. Sasa ukienda huko Kigogo, unasema unapaita Kigogo. Kigogo Shumburahati. Unakuta kabini kana miaka 20 kako hivi. Yaani unamwachia 3,000 mkaa na yeye hajatoa hata ile ya mchezo, unakuta anacheza mchezo 100 kwa siku. Mama yake akaenda kutembea kwa mama yake hajamuona analia. Naelewa vizuri? Very bad. Very, very bad. Kwa lazima to provide mapesa kwa wale watoto wa kike. Akirudi atoke shavu. Kabisa. Au vipi? So sasa wasinipige. Kwanza watanipata wapi wanaume mimi nimewataja Tabata. Sasa watanipata wapi? Uendi hizo same. Nisipajui kwanza napasikia. Sijaenda wasipajui. Mimi nimefika hapa ni wapi? Hapa Victoria Treasury Department, Laura Real Estate. Hapa naomba sana, nikitoka hapa nenda zangu Masaki. Nikitoka zangu Masaki na China ma legend. Baada by the way ma legend wanaishi maisha expensive life. Nimeenda kwa Chege noma sana. Chege. Noma. Ni hao watoto wasiwachukulie poa. Yaani wanaishi maisha anoma sana. Investment ya maana. Noma. Big time. Nimefurahi kuwa na wewe leo. Thank you very much my sister Diva. Me I really appreciate you and wewe ni moja katika watu ambao umeonesha appreciation kubwa kwangu. And you made me to be who I am. Thank you. Na ninaondoka nayo hii na nitaizungumza hii na I'm so proud with you. Na this time around mimi ugomvi wako mimi nauingilia. It doesn't matter nani kafanya nini na kafanya nini, kwa sababu kabisa dunia inanijua. We did something amazing back in the days and this time around tumefanya kitu kikubwa and I'm sure this interview inaenda kuwa crazy. Kabisa. It's gonna be crazy and inanival. You know you are more than superstar. So when nikikutana na wewe I'm just advance something, naongeza kitu kikubwa sana. And
most of the people wamekuwa wakinisumbua, simu zimekuwa ni nyingi, they want to meet with you. Unajua umefanyaje kutoka Marekani mpaka umekutana na diva na imekuaje? So mimi inanival, and unajua tena kwamba watu wana trust wakimwona mtu yuko na mtu fulani. So when I meet with you, I'm gonna add my trust. Na ndio ina open milango. So thank you very much. Mungu aendelee kufungulia. Thank you guys for watching. Bye bye.